na haswa katika dhurufi za sasa ambazo allati nashhaduha, ambao twayaona kila siku vijana, ukifungua vyombo vya habari utawaona ndio walioko mbele na ndio wanaonekana. Ayuhal muslimun, inna shababa hum ibadul umma, vijana ndio uti wa mgongo au ndio tegemezi la umma, ndio pila ambayo kwamba imebeba huu umma. Wa amalul mustaqbal, na ndiyo matarajiwa ya mbeleni, siku za usoni. Waqad ihtamma al-islamu bishabab ihtimaman kabira, Uislamu umekuja kupa kipaumbele vijana na kuwapatia umuhimu sana. Wajahum nahwa al-amal, ukaongoza vijana wawe watakuwa ni vijana ambao ni watendaji. Ndio tukaisoma ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitwambia, huku akiwasifu wale ashabul kahf, innahum fidyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, walikuwa ni vijana, ni shabab, ni youth. Tofauti ya wao na vijana wengine kuwa wao walikuwa na imani, kisha baada ya kuwa na imani Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaongezea uongofu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Madha yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wasallam ani shabab, je, mtume amewamulikia vipi vijana, amezungumza nini kuhusu vijana? Hadithi ambayo kwamba ni sahihi, iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika watu ambao atakaowapatia kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli chake yeye Allahu Jalla Jalalu, Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi atuambia, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, watu saba Mola atawatia katika kivuli chake. Nini kivuli chake? Rehma zake. Nini kivuli chake? Karibu yake. Watu saba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawaweka katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Akawataja 1, 2, 3, 4, 5, 6, katika hao saba akamtaja washabun nasha'a fi ibadatillah, na mmoja katika atakayekupata bahati ya kuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kijana, ni barobaro ambaye atakayekuinukia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dauru shabab daurun adhim, nafasi ya kijana katika jamii ni nafasi kubwa sana. Ayuhal muslimun, ina daura shababi fil mujtama, hakika nafasi ya kijana, nafasi ya youth katika jamii, la yaktasiru ala al-a'mali rutiniya walbasita, siku wa kijana kazi yake ni ndogo sana katika jamii, labda awe atasomeshwa bas imekwisha, labda yeye atakuwa kazi yake ni kuheshimu wazee wake. Ni dauri nzuri, na hilo ni jambo zuri, kusoma na kuheshimu wazee, lakini kijana ana dauri kubwa zaidi kushinda vile tunavyofikiria. Bal yamtaddu liyashmula muwajahat at-tahadiyat, bal imefika kiwango kijana katika umuhimu alopewa katika Uislamu, yeye ndio mpambanaji, yeye ndio anayepambana na changamoto mbalimbali, allati ta'taridu sabila al-umma, zile vizingiti na vipingamizi ambazo za waziwia umma wa Kiislamu na mazuri, jamii inaoziwiliwa jamii na kuweza kuwa itakuwa nyuma, basi mwenye kuweza kuwatatua na mwenye kuweza kuondosha hichi kipingamizi ni kijana peke yake, ni youth. Wa hadha yatatallabu minhum alwa'ya walfahm alamiq lilqadhaya allati tuwajjihu mujtama'ahum, hii yafaa wawe ni vijana wetu, wawe ni wenye kufahamu nini kinachoendelea, kuna nini, kuna mambo gani. Kijana mpaka kuitwa ni kijana alosuluhia, kuna kazi, mpaka awe kijana yule uko mbali na uraibu, mpaka kijana yule awe atakuwa na ilmu ya kutosha, mpaka kijana yule awe amjua Mwenyezi Mungu na Mtume, mpaka kijana yule awe ameshikamana na ibada,
paka kijana yule awe atakuwa na tabia njema, hapo ndipo tutamuita huyu kijana amesuluhia. Lakini Uislamu umempatia nafasi kubwa kijana tangu mwanzo kabisa Uislamu ulipokuwa katika mji wa Makkah. Man minkum la ya'rifu anna al-shabab kana lahum dawr adhim. Nani katika nyinyi asojua kuwa Uislamu ulimpatia kipawa mbele na nafasi kubwa sana kijana wa barubaru? Nani aloweza kushikilia nafasi ya bwana mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi alipokuwa anatoka katika mji wa Makkah na kwenda Madina? Man hal kana Abu Bakar am Umar? La, hakuwa katika wazee aloshika nafasi ya bwana mtume baada ya mtume kutoka katika mji wa Makkah. Ilikuwa ni shabun, ni kijana, ni barubaru, naye ni Ali bin Abi Talib. Walladhi masaka bizimami alqiyada, yeye ndo alishika uongozi baada ya mtume kuondoka kwenda katika mji wa Madina. Kwa nini mtume akatuonesha mifano mizuri kama hii? Kumaanisha kuwa vijana wao ndio matumaini ya mustakbal. Hatuwezi kuendelea sisi ikiwa vijana wetu wako vibarazani wanasinzia. Lazima vijana tuwe nao sambamba kila pahali. Vijana ndio wenye energy, vijana ndio wenye maono, vijana ndio wenye nguvu, vijana ndio wenye utenda kazi katika jamii. Ungekuwa wewe mzee au utakavyokuwa, lakini nguvu zako haziwezi kulinganishwa na mtoto kijana ambaye kwamba yeye ndio aona dunia na ana matumaini makubwa katika hii dunia, ana mambo mingi ambayo kwamba yeye aweza kuyafanya, mwingine yote hayawezi. Mfano huu wa Sayyidina Ali bin Abi Talib hautoshi. Huu ulikuwa ndio mwanzo wa Uislamu na mwisho wa bwana mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi, kabla ya kufariki kwake duniani, mbele ya Umar, mbele ya Abu Bakar, mbele ya Uthman, mbele ya sahabati rasulillahi ajma'in, ikhtara wahidan min shababil muslimin. Alimtegua mmoja, alimtegua afanye nini? Awe ndio kiongozi na kamanda wa jeshi la Uislamu. Nafikiri sote tumfahamu Usama, wama adaraka ma Usama. Mpaka baadhi ya masahaba wakawa wana wasiwasi, mbona mtume alimtegua mtoto mdogo huyu awe atashika bendera ya Waislamu, awe ndio atakuwa kamanda wa jeshi? Mpaka wengine wakatoa mapendekezo, labda mtume hakukusudia kwa jeshi hili awe atashika bendera Usama, wata tubadilishe tumwangalie atakayekuwa na uhodari zaidi kushinda Usama. Lakini masahaba wakakataa, wengine wakasema lazima, madamu mtume alimtegua Usama, huyu kijana mdogo, kijana ambaye kwamba hajafika hata miaka 20, aweze kushika bendera na kuongoza Waislamu. Hii yaonesha vipi vijana ni muhimu sana katika jamii. Na mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi aliwapa nafasi ya mbele kushinda mwingine yote. Ayuha almuslimun, vijana wetu lazima tuwasomeshe, vijana wetu lazima tuwapambe na tuwaandae. Vijana ndio wataka kushika nafasi zetu, tuikatae au tukubali. Na ikiwa hatutowaandaa mapema, basi umjue jamii yetu itasambaratika. Na cha kwanza cha kuweza kumpatia mtoto wetu ni ilmu. Mola subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an al-Karim, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mola subhanahu wa ta'ala awanyanyua wale wenye iman, na awanyanyua zaidi wale ambao watakuwa na imani na watakuwa na ilmu. Kumaanisha ilmu ndio silaha mzuri zaidi ambayo afaa ipambe nayo kijana wa Kiislamu. Ulama watuelezea na watafiti watufahamisha kuwa dauru shababu fil mujtama, katika nafasi ya kijana au dauri lake katika kijana katika jamii, ndio dauri ambalo kwamba ni kubwa zaidi kushinda mtu yote. Hata ukiangalia katika sensa zilofanyika, takriban Kenya 60% ya watu walioko katika nchi hii ni vijana. Vipi tutawapuza watu hao? 60% ni wao. Vipi tutawa ignore, tuwafanye kama hawapo? Vipi tutawaacha nyuma na tusiwaweke mbele? Kumaanisha vijana, shina am abaina, lazima tuwe nao na tuwaweke mbele. Na vijana ndio watakuwa kutukua khatamu pale popote watakapokuwa. Vijana lazima wao ndio watukue nafasi ya kwanza kabla mtu mwingine yote. Ayuhal muslimun, ihsaiyat, hisabu zaeleza na utafiti uliofanya waeleza kuwa
anna shababa alladhina yusharikuna fi nishatati alijtimaiya wasiyasiya humul aktharu qudra ala tahqiqi at-taghyir al-ijabi. Wale vijana ambao kwamba wanaoshiriki katika activities mbalimbali katika jamii, sawa za kijamii, sawa za kisiasa, hao ndio wenye nafasi kubwa zaidi kubadilisha jamii yetu iwe ndio jamii ambayo kwamba iko positive, ni jamii ambayo kwamba iko ijabi, tofauti na mtu mwingine yoyote katika jamii yetu. Ayuha almuslimun, inna dawra shababi fil mujtama huwa dawrun mihwari, dawri ya vijana katika jamii yetu ni dawri ya msingi kabisa. La yumkinu alistighna'u anhu, hatuwezi kabisa kupuuza. Wa alayhim an yatahammalu mas'uliyatihim wa yushariku fi bina'i watanihim wa dhifaa an huquqihim, lazima vijana watukue responsibility, lazima vijana wasimame, wajue wao ndio wenye majukumu makubwa na wasikae nyuma, wajue jamii yetu kifaulu basi ni vijana ndio wamefaulu, na jamii yetu ikiwa itafeli basi ni kwa sababu vijana wetu wamefeli. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi vijana wetu. Nafikiri matukio tumeyaona na tumesikia, na yote yanayotokea na yanayotokea na yaliyotokea, yote haya yana mafundisho makubwa kwetu sisi. Haya mambo hayapiti tu kiholela holela. Tangu Kenya ipate uhuru hakujawahi hata siku moja kutokea mambo yaliyotokea juzi, kuanzia mwezi uliopita wa Mei mpaka kuingia mwezi huu wa Juni. Kumetokea matukio mengi sana katika jamii yetu. Watu wamezungumza, watu wametoka mabarabarani, watu wametenda ya kutenda, imefanyika kufanyika. Katika yaliyofanyika kuna mambo yaliyofanyika ni mazuri na kuna mambo yaliyofanyika si mazuri. Lazima sisi tumulikie yale yaliyokuwa mazuri. Tulizungumza na tukawaeleza watu kwa hatari ya finance bill ya 2024. Haya tuliyazungumza kabla hajatokea chochote, mpaka akatokea ya kutokea, mpaka roho zikaenda mbele za haki, watu wakafariki. Hayo yote si mambo ya kufurahisha kusema kweli. Nchi ikawa imeingia katika hali ambayo kwamba kila mmoja amebabaika, hajui mwisho itafika wapi. Vijana kuuliwa, vijana kuiba, wengine wakaingiza katika wale vijana walikuwa kitoka kwa ajili ya kupigania na kueleza kukataa bill, finance bill, na wengine wakajiingiza kwa sasa wapora mali na wachafua na waharibu. Haya yote matukio haya yatufanye sisi tujiulize, hawa vijana wetu, lau ingekuwa sisi tumeweka katika hali mzuri, basi jambo lolote tunalotaka kulibadilisha tunaweza kulibadilisha. Twaomba na tumtaraji rais, kauli yake aliyotoa kuwa ile finance bill ame withdraw iwe ni kweli, isiwe kama zile ahadi za gesi na ahadi nyinginezo zile ambazo kwamba akitupa ni ahadi hewa. Tutaraji inshallah kilio cha wananchi kiwe kimesikika, na walofanya kisikike kilio hichi si yoyote, ni vijana wetu. Tuomba kongole kwa kazi nzuri waliofanya. Nafasi hii tuitukua tukieleza serikali wasijaribu kabisa kufanya jambo ambalo ni kinyume ya wingi katika nchi hii, kwa sababu ukilifanya jambo ambalo kwamba wingi hawakubaliani nalo, basi hali itakuwa mbaya na nchi itasambaratika. Tulieleza tangu siku ya Eid na nikafahamisha mambo kama haya. Tumeona mpaka parliament ikaweza kuvamiwa, watu wakaingia paka ndani. Hili halijawahi kutokea tangu uhuru wa nchi hii ya Kenya. Hii kumaanisha kuwa mambo haya si masuala ya mzaha, ni mambo ambayo kwamba yako serious. Lakini hatari iliyoko ni kuwa kumeingia na watu kwa juu, hawa watu wataka kubadilisha huu mwelekeo. Badala kuwa ni mwelekeo wa amani, watakutia vita, wataka kuiba, wataka kupora, wataka kunyang'anya, watakuharibu ini sura ambayo kwamba ni nzuri, ambao ni ya kupigiwa mfano. Kenya imeingia katika listi ya nchi ambazo za kupigiwa mfano, kwa kuwa wao wananchi wamekataa jambo na limeweza lile jambo walilikataa kusikilizwa, ikiwa kweli viongozi wetu ahadi walizotoa watazitekeleza. Tutaraji inshallah, tutaraji mazuri zaidi, na tutaraji viongozi wetu watakuwa na hikma na busara. Tumesikia majibizano ya huku na kule, yale hayafaidishi katika nchi. Pindi viongozi wanapokuwa wanagombana, huyu anamtupia, kila mmoja anamtupia lawama mwenzake, ile siko maslahi ya yoyote. Ni hatari kwa usalama wa nchi. Tuiombe nchi yetu amani, tuombe usalama, kwa sababu usalama ukipotea tutadhurika sote. Na hili la kwanza wa kuwahusia ni viongozi waweze kuwa na hikma pindi wanapofanya jambo lolote, kama wabunge wanaposemekana kuwa haiwezekani hii bill kuondoshwa mpaka lirudi bungeni. Kama wabunge waliporudi waka
baada mahakama kukataa KDF waingie barabarani mpaka kwa amri ya kutoka wapi? Kutoka kwa bunge, na wakarudi wakakaa chini na wakakubali kwa KDF ingie wapi? Ingie barabarani. Tutataka warudi vile vile waikatae hii bill ya 2024 kwa sababu madhara yake yameonekana wazi na ni dhahiri kabisa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mazuri, Mwenyezi Mungu atutengenezee maisha yetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee vijana wetu, Mwenyezi Mungu ajalie vijana wetu washikane, wawe watakuwa na ufahamu na kuelewa majukumu yao katika maisha. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mazuri ya duniani na kesho akhera. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.